Sasa unajua roho yangu inapenda hivyo. Eh? Tulale ginyana Muigai wa Njoroge. Na rato taithia muno kuheana. Because this is the gospel of today. Eni akoya kaneana. Eni tukana hule kitu muno. Tono ugekora utekomenya ugekora. Aya drone ga he gakiuga he. Gakiuga he injiri ni gani? Ni hii todo o mudu dugathira. Praise the name of the Lord. Beyond kutafuta baraka, let us also tuweke humanity mbele. Eke gwire no kuhujeria horo wa guthi matuini ukue ni kuhuta. Ni kuhujeria horo wa matuini na nguoni hatu guikara ku. Guku turi. Todo guku ni tuguikara ngamatha idrakwa rucio. Ni tuguikara no ginya nguoni. Asa nyi mnapenda violence sana wewe.